Lakini vile vile iko kitu unaitwa huyo ushuru, ambayo sangine inaumiza, inaua biashara zingine. Kama ushuru imewekwa juu sana, ili vizara ambayo zinatoka chini hawezi kunawiri. Mpaka ziwe pewe na nafasi ya kukua. Lakini kama yule mtu ushuru wako tu pale sasa ile ile kitogo umepata unanyang'anywa. Unapata unanyang'anywa, huwezi kukua. Sio? Kwa hivyo KRA mpaka iangalie wafanyabiashara sawa sawa. Iweze kunyanyasa micro, small and medium enterprises. Sawa? Nimefurahi sana kusikia nyinyi vile mmeongea mambo ya SACCO ambaye ni muungano, watu wanaungana pamoja na kuweka pesa pamoja ili hiyo nini iweze kunawiri na kukua na kusaidia watu ambao ni wanachama wa hiyo SACCO. Sawa? Na tutasaidia kama serikali.